Wafanyibiashara katika kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka serikali ya kaunti kuanzisha mazungumzo na kaunti jirani ya Pokot Magharibi ili kuwaondolea mzigo wa kulipa ushuru mara mbili wanaposafirisha bidhaa zao katika kaunti hizo. Colin Shitiabai anatuarifu zaidi kuhusiana na uwiano wa kibiashara wa kaunti mbili jirani. Asante sana studio, hapa niko katika stage ya mizigo kuelekea lodwa. Ukiangalia ni baadhi ya vyakula ambavyo wafanyabiashara wanapeleka katika kaunti ya Turkana. Lakini wafanyabiashara hawa wanasema kwamba ile ada ama tax ambayo wanakatizwa inapaswa kupunguzwa, kwani ni ada ya juu zaidi na huenda wakakosa kupata faida iwapo wataendelea kukatizwa hiyo tax. Na hapa niko na mmoja wa wafanyabiashara. Je, nyinyi mkifika eneo gani mnalipa pesa ngapi, na wakati pia mnaporejea katika mji wa Kitale mnalipa pesa ngapi? Kwa majina naitwa Daniel ama Morife, hiyo ndio jina linajulikana Kitale. Tunabeba mzigo kutoka hapa, tukifika Kainuku ndio tunalipa tax ama tunalipa cess. Tunalipa cess ya 2000 kwa gari kaa hii dogo. Na hiyo naona kaa ni pesa mingi junikaa. Hiyo ni pesa ya FRR. Je, ungependa serikali za kaunti ya Trans Nzoia na Turkana na Pokot iwasaidiaje ndio mpate faida? Tusaidie kwa usalama kwanza. Usalama imeharibika huko GH kwenye tunapitia. Na ses, at least, wapunguze kidogo. Mwenyekiti wa wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia akiitaka serikali ya kaunti pia kuanzisha mazungumzo na serikali zingine ambazo wafanyabiashara kutoka eneo hili wanaelekea kufanya biashara ili kuhakikisha kwamba hawalipi ushuru mara mbili. Mambo ya county government, inter-county trade, mambo ya ushuru na cess, tunaomba kwamba kaunti zote ziangalie. Tumeongea na his ex and the governor kupitia kwa ministry ya trade. Tutaka pia Eldoret wafanye hivyo, Kapenguria wafanye hivyo, Nakuru wafanye hivyo, so that wafanyabiashara ambao wanatoa masao kutoka mashambani mwao ama vyakula ambavyo vinatoka Trans Nzoia vikienda Eldoret ama Nakuru ama Nairobi, sisiwe tax mara mbili. Hii ndio vitu tunaomba kwamba serikali ianze kuangalia na hiyo gap ya policy, tuwe na uniformity policy ambayo itasaidia wafanyabiashara kufanya biashara across in the counties. Pia mapema nilikuwa nimezungumza na baadhi ya viongozi ambao wanasimamia swala ya ushuru katika kaunti ya Trans Nzoia, walikuwa na haya ya kusema. Ses hiyo ni ushuru yenye tunalipisha kutoka kwa mazao ya mashamba. Wakati kulingana na sheria yenye iko, ukishalipa, kwa mfano tuko na mahindi hapa Trans Nzoia tunakuza mahindi, ukishalipa hapa ushuru wa ses hautakani kutozwa tena ukienda kaunti nyingine, kwa sababu ses inatolewa at the source, mahali penye hizo bidhaa zimetoka. Kwa hivyo kama kumekuwa na kesi kama hizo hazijakuja kwangu, ili tuone vile tunaweza kuelekeza wafanyikazi wetu. Ni wafanyabiashara ambao wanaitaka serikali za kaunti kuhakikisha kwamba zinashirikiana ili wasilipe ushuru mara mbili wanapotoka katika kaunti hii kwenda kufanya biashara katika kaunti nyingine. Kutoka kwangu, mimi ni Collins Shitiabai, kwako studio. Namshukuru Shitiabai hapo kutoka kaunti ya